Ngana taarifa ambapo Rais William Ruto amewasili katika kaunti ya Kilifi anapoendeleza ziara yake ya siku tano eneo la Pwani la kukagua na kuanzisha miradi ya serikali kuu. Katika ziara hiyo Rais Ruto anaandamana na baadhi ya mawaziri wakiwemo Aisha Jumwa na Salim Vuria pamoja na gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mungaro. Tayari Rais Ruto amefungua rasmi soko la samaki la kichwa cha kati huko Ngomeni Magarini huko akita jio kutoa vitambulisho na hati miliki za mashamba kwa jamii ya wapemba ambao kwa muda mrefu wamekuwa bila uraia na sasa wamepata uraia wa Kenya.